abangena bose pipara ubane go chiariga elinde abageni ashas beto motokonye abageni gete baso asai igore no to kwane ngane ye nyororo kumuranje munyikirani biamon. Asante, naona wale wakina mama mmeitikia, ndio mkipeana hiyo nafasi ashasi wetu muweke wageni hapo, ndio process nikianza tupate tuko sawa. Naona tuko karibu sana kuanza procession, mjipange kwaya tuanzie, lakini vile tumesema hiyo hema tafadhali wageni wapewe. Ashasi wetu kuna wageni ambao wametoka Nairobi wako nyuma ya tent ya upande wa kina mali wa makati kisa wanaishi wanakaa. Tafadhali mwatoe mwachukue na tusimame tuanze misa kwa pamoja. Vigeregere wote niliriato tuandoto karibisha
Mapadri wetu waheshimiwa siku ya leo, Padri Raphael, Victor na Boniface, mapadri wote ambao wamefika hapa siku ya leo, watawa wa kiume na wa kike, makatekista wetu, wa seminaristi, Wakristo wote kutoka jimbo letu la Kisii na majimbo mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ni furaha kubwa sana kwa ajili ya huyu ndugu yetu ambaye anasoma misa yake ya shukrani nyumbani. Kwa hivyo leo ningependa tumkaribishe 1 2 3. Karibu sana kutuongoza katika misa ya siku ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibu katika misa hii takatifu, misa ambayo namwambia Mwenyezi Mungu asante. Asante kwa barokia yangu, asante kwa wasasi, asante kwa kijiji changu chote, na asante kwa jimbo letu na wageni wote ambao wamenisaidia kwa njia moja ama nyingine kufikia malengo yangu na kufika altari ya Bwana. Na katika hii misa na wakumbuka waasasi wangu, Chastas Rosana, Evelyn Savina, ndugu zangu wote, na pia na wakumbuka wale ambao wameniomba niwakumbuke katika altari ya Bwana: Elijah Machuki, Joshua Mukaya, Joseph Aurora, Josephine Kemunto, na pia na wakumbuka marehemu wetu Raymond Nyake Nyanya, Tabita Makoli, Isaac Mawaro, Eren Nyanchama na wote ambao wametangulia mbele ya haki katika familia yetu na katika kanisa letu la Mtakatifu St. Mary's Nyamasivi na katika barokia yetu yote, na wale wote ambao wameniomba niwakumbuke kwa sala zangu. Kabla ya kumtolea Mungu sala zetu na sadaka zetu, tunatambua sisi na wanyonge. Tuanze kwa kukiri udhaifu wetu. Namungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutumiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana naomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni. Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Mungu, ulitaka nisimamie familia yako, si kwa mastahili yangu, bali neema yako ya ajabu uliyonipa. Unichalie ni utekeleze inavyostahili utumishi wa kikuhani, na niwaongoze watu ulionikabidhi, wewe unayetawala mambo yote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Yeremia. Yeremia kwanza 5 hadi 9. Kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilikujua. Kabla hujazaliwa nilikutakasa. Nilikufanya uwe nabii
kwa mataifa. Ndipo nikasema, Bwana Mungu wangu, angalia, siwezi kusema, maana bado mi ni kijana. Lakini Bwana akaniambia, usiseme we bado ni kijana, maana utakwenda kwa wote nitakao kutuma, nawe utasema yote nitakayokuamuru. Usiwaogope, maana nipo pamoja nawe ili nikuokoe, asema Bwana. Kisha Bwana akanyosha mkono wake, akaniguza kinywani, na Bwana akaniambia, tazama, nimeweka maneno yangu kinywani mwako. Neno la Bwana. Saburi ya kuitikizana. Kitikio: hivi ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Hivi ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Hivyo ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Hivyo ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia za Mungu. Hakika utakula matunda ya kazi ya mikono yako, utabarikiwa na kusitawi. Hivyo ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Hivyo ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao ndani ya nyumba yako, wanao kama machipukizi ya mizituni, wakizunguka meza yako, wakizunguka meza yako. Hivyo ndivyo wenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Hivyo ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Naam, atabarikiwa yule amchaye Bwana. Bwana na atubariki kutoka Sioni, na umwone Yerusalemu akisitawi siku zote za maisha yako. Hivyo ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Hivyo ndivyo mwenye kumcha Bwana atakavyobarikiwa naye. Ogosoma korwa ase rirube ase abaiberania. Yesu nere omokwani omonene mono. Naki kera omokwani omonene orego chorwa korwa ase mwanyabanto, nigo are kobekwa ase eng'encho ya mwanyabanto,
kubatendenera ase ogokorera Nyasaye. Arwe ebiegwana ebingwanso ase eng'encho yebibe. Naere oranyare kubabogoreria ase obwororo abo batamanyeti gento nabatantanirie ekiagera nere omonyene nigo abuire noboremu ase eng'encho eyo yamowenerete arwe ekeng'wanso ase eng'encho yebibe biaye ere omonyene buna are korwa ase eng'encho yebibe bia abantu. Montonde tari wenyoreire amasikani ayo ere omonyene korende abe urangeriwe na Nyasaye buna Haroni arangeretiwe. Naboigo na Kristo ere teimokerereti igoro ere omonyene koba omokwani omonene. Korende nigo abegetwe nere oyo motebetie. Aye naye omwana one rero nako iboire. Naboigo akwane ase ande. Aye nomokwani okare na kare korengana buna Melkisedeki. Ase amatuko ayo ekero arenge ase omobere omwanyabanto. Yeso agasaba na gosorora amo nokorera okonene na amariga asere oyorenge nokobwa wokomotoria korwa ase amakweri na akaigugwa ekiagera asigete Nyasaye. Nonya orenge omwana akeorokereria okoigwera ase emechando eyo yamonyorete. Nagaikera akaba eng'encho yogotorokera wakare na kare ase abantu bonsi abamuigwerete. Watoirwe na Nyasaye ing'ano mokwani omonene. Nakashangilia. Kristo alijitwika udhaifu wetu, akayachukua magonjwa yetu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku zile Maria alifunga safari, akaenda hima sehemu ya mlimani, hata akafikia mji mmojawapo wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zekaria, akamwakia Elizabeti. Hapo Elizabeti aliposikia mamkio ya Maria, kitoto kichanga kikarukaruka tumboni mwake. Na Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti akisema,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kutoka wapi imenifikia heshima ya kutembelewa na mama wa Bwana wangu? Maana sauti ya mamkio yako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa furaha ndani ya tumbo langu. Naye anaheri aliyesadiki ya kwamba ahadi aliyoambiwa na Bwana itatimia. Maria akasema, moyo wangu wamtukuza Bwana, na roho yangu imemshangilia katika Mungu mkombozi wangu, kwa kuwa ameangalia unyonge wa mtumishi wake. Tazama, toka sasa vizazi vyote wataniita mwenye heri, kwa maana amenitendea makubwa aliye Mwenyezi, na jina lake takatifu. Na huruma yake ipo toka kizazi hata kizazi kwa wale wenye kumcha. Ameonyesha enzi kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi mioyoni mwao. Ameondosha wenye enzi katika kiti, akawakuza wanyonge. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri akawarudisha mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake, kama alivyoambia baba zetu Abrahamu na uzao wake hata milele. Maria alikaa naye kadiri ya miezi 3, kisha akarudi nyumbani kwake. Injili ya Bwana. Iganara agenda gukwani father na mubolinga chinsaire ngoiwete ndandie ndebinga twawas njiri nyinge father nabogote igore ni mwagire chingo bingonde ire mangana maya na andu munyagonte bia ogotera ngure aiwete motereria gore ni tigana ara motereria nena lia kaunga biya gotera uko kalete naki nyemukomanyete amo kombwatesi usina bongo beiri gotera ngoli goterwa nga lero ndero iromanyara ero ndero aya bono kiramba tena kimoko gotera bono karongo chaka lero ndero iromanyara ero ndero sasa tiaito eneti waki ya Yesu yachire monyu wete monza lele watero uku lero ndero sasa tiaito lero ndero sasa tiaito eneti waki ya Yesu yachire asai nomu ya chingaki chionse wageni wetu waliotoka Nairobi. Leo mmekuja kwa ajili ya kumsherekea padri mgeni, ndugu yetu, kijana wetu ukiwa Kisii anaitwa Omogaka.
ukiwa Kisii kwa sasa, ukimwangalia ukimpata unamuita aje? Very good. Omugaka igakorokwa omonto ochorirwe ase nyumba ya Nyasaye koba oyokorwa ekengwanso. Omugaka ni mtu ambaye amechaguliwa kutoka katikati yetu na amepewa mamlaka ya kusoma misa. Kwa hiyo kuja kwetu hapa, alivyotanguliza kutoka kwenye ibada yake ya mwanzo, alisema ni ibada ya kutoa shukrani. Emisa yagokora naki akiri ugerti ngozi ndi abagusirire gaki. Emisa yagokora naki yo wakang'ambia mono. Ekero awakang'ambia mono ororire egento Nyasaye amokoreire. Anaposema asante, ameona kile ambacho Mungu amemfanyia. Mungu amefanyia familia yake. Ndio maana siku ya upadrisho alipopewa, alishukuru Mwenyezi Mungu. Na aliposhukuru Mwenyezi Mungu akasema, nimepewa bure, nitatoa aje? Mmesubiria sana. Mmesubiria kwa muda mrefu kuona kwamba amefikia hii siku ya leo. Na kieko weratoga tera. Nafata twalikolia. Nafata twalikolia. Nafata twalikolia. Maite ni meta bantu baru Nairobi ndo burali bale inungi motari gotera. Fato talire emyaka 10 achagete emeremeye. Seminary tukolitangani 2016 paka lero ini myaka irenga. Ini myaka irenga. Myaka irenga 10. Myaka 10 ini myaka mesi nini? Mwana iboire ngerasiri ngagutoka. Ngerasiri ngagutoka. Krasi sana. Nategemea. Igo mukora ngaina. Ngerasiri ngagutoka ndeyo maene inwe. Abanda n'abasatiro mbone n'abasista. Yatika mangani yatika. Ninyatika bwana. Naona ini mokora deki. Emyaka ni 10. Fata abwatiro basasiroti lero igamna lero to kwana iga. Okori emyaka 10 igoro. Myaka 10 umuntu akubati basasiroti bwoka gaki. Aquí era mutambas nchige ntokero ngora arabantu kora batelinga twarura tambe twarurale onye mwenye abantu lego akima batelinga ndiki ngonye mwenye abantu lego chora angarafa na yote musasiro tumorocha ikondo chimu atagetabe onye mwenye bantu lego chora anga rafa elio minto atanga ya kwasa munoro motambe nane lisi no bwate ndokore diki lakini Nyasaye okora ki to akire Nyasaye chinkobi. Tunampongeza Mungu kwa sababu yeye ndiye anachagua. Na kama anachagua basi
amemchagua Rafael kutoka kwetu. Anapomchagua Rafael amekuja kwetu ili awe mtumishi. Amekuwa akitafuta kwa hii safari ndefu. Lero oikere litukoliria agocha gotenya sai ngambia mono. Father, igo twanyorire ande twakorire kitwairwe. Father ngaye arure atonyete korugoro. Atonyete korugoro. Father alitoka mbinguni, muliona? Hakushuka kutoka mbinguni ama aliletwa na gari akarushwa hapa kwetu. Hapana. Father ametolewa katikati kwetu. Ekero achorirwe kruase gati yaito. Igo nakia kogera omuchakanoria atotebi ngaki. Father, nteberia abakristo mune network ya Yesu yachirararia. Network ya Yesu yakorire ki? Yachira. Ekere network ya Yesu yachira egere na intwe tobe connected. Tobe naki? Mwambie mwenzangu sasa anza kuwa connected. Tuko na network. Rafael tali mumaraika uruete kurugura kagunsa. Ni binadamu kama sisi. Na kama ni binadamu kama sisi basi amechaguliwa na mapungufu yake. Kama amechaguliwa na mapungufu yake, tunaitwa na sisi kushiriki na yeye. Tushiriki naye kumwombea ili asimame imara, aendeleze kazi aliyoichagua. Ni wangapi wanasema aendeleze kazi aliyoichagua? Father Rafael, si umewaona? Hii ni maombi wanakuambia. Hawajainua mkono kwenda chini, wameinua mkono kwenda wapi? Kwa hiyo wanasema usiwaangushe. Usiwaangushe. Hawa ni wengi. Wengine wametoka mbali. Kuna mtu ametoka Moshi hapa, Tanzania. Moshi Tanzania amekuja kusherekea. Amekuja kushuhudia kwamba kweli Rafael ni padri. Igo ekeroto korayo isara yao ne yane ne yengencho emo chinguru. Nalitara bwaterani Nyasaye ama Nyasaye Buya Nyasaye Mbuya mono mbuya mono Mbuya mono mbuya mono Watoire Father Watoire Father Mbuya mono mbuya mono Mbuya mono mbuya mono Mbuya mono Onye watoire omusasiroti Seito gaiga sasati nyamasibi intu ana watongi gento kieke Onye muntu bubo kanali arantele gotero sasati eito intu anya gotongita sasati eito Mogo tenemos tarea gotero kina tu wakabia Saito sasati intu anya gotongita ya lero Saito Saito sasati intu kwa kanyonya na fata lero Saito Saito sasati intu anya kanyonya fata lero Saito Saito sasati intu anya gotongita ya lero
mabuo bote ba. Alafu misa kwa ajili ya wale ambao anasomea misa inwe au mwe karansitega iga mwigwete mangana hiyo ingasio musasiroti no gasome misa hitangane kerago tena sartale ya sai iga gasome misa asengente yero manyene ebebiaye igakora twatebire nere mwanya banta koleteki nere mwanya bantali ekerale mwanya bantu awe somerero manyene asengencho nere nabwate obolege ubwaye amina ekera we somerere umenya gosomera inwe amagani ali mubwate kento keri mutagete kento keri gwetonyore ekera Nyasaye akoigorere emirango kutoa sadaka ya misa yeye mwenyewe na kwa ajili ya maisha ya wale ambao wamemuomba awaombe. Kazi ya padri ya kwanza. Mereme ya kabere abe ntenenera gati ya mwanyabanto na montoki. Abe ntenenera gati ya montoki mwanyabanto noroli. Akia kogera nabatebia era bono bere network miamo iwete abere gandokie amechaguliwa ili asimame kati ya binadamu na Mungu, na kama amechaguliwa basi awe katikati ya binadamu na Mungu, anaitwa kujitahidi. Kuwa na imani kubwa, kwa sababu anabeba watu wengi. Igaimogetia banta bange. Igaimogetia banta bange abwaga niri gusabira. Na gusabira kiro muntu. Nakiye kora wasamo gutangani. Yeremia batebanga ere no moke tamaite gendara koreki. Ara kwane. Esa como tenga ya. Ai Rosana. Ai Rafael. To ranga no mokole. Na achire nchengo kwa mangana ochi wakoraki. Nchengo kwa mangana ochi wakwana. Igo Rafael. Mnotorocha. Mnatokaranseta igo tuachira okobole munga emeremeye teri miororo na ande ndaisia koletaki. Daisiere. Yoka ekarora mwegene ulioka ire meremeye. Ngoma ire meremeye moroche. Nyasaye weka. Nyasaye omaire meremeye. Na ande kera mwenyewe amesema atampa maneno ambayo atayasema yeye mwenyewe. Igo meremeye ane karon karasta neliye. No como sabera nakatebanga Nyasaye. Rafael Minto tabasa kolemerwa chinguru tabasa kolemerwa egento arakwane kuchia sabandoki abantu baye. Egento kende Rafael bono kurubono iga egasi aino kubasera. Mwenda magana yi. Okubase? Aya, ngimoku murunganile. Ngimoku murunganile. Rafael okubasere bisyo nakinamini tani bese. Ngakire chingo babu nanje namanyire. Ngokese mwa bende batangire chibesa akubasera. Akubasere bisyo. Asa okonyora. Aikobe kali runse usiarege siga abo mwana yakoraki. Kurusiri birecha mwana nyana kwenda kuchimata kwana gutirimo kuchimata. Igoroche montanaro oracha sefada amadiara masera ngendrike mubuko. Ana moka na mwenga ngatimpa manyeti. Fada egasi no kubasere bisyo.
ebisio byechingenjo ao igakogera gusomia miaka 10 poko mundu akore ngafaa ngibona mugocha mwasomia miaka 10. Mara nyingi tunawaambia uwezi elewa, leta mtoto wako ndio utaele. Usema gani? Yo moja karata abana baba sasiroti. Abanda baenda spiritual. Holy Ghost Father stable. Good. Aendelee kuwaletea baraka. Kuwapa baraka katika maisha yenu na familia yenu. Kogera Father mnasomire miaka 10 nabatebye. Munamwikaranse ta inumorocho munyagitari okubarwaria. Kubakonya, kubasonsora. Asebe biria mogokora na ndi mwakorire. Bino munyagitari bwomo. Munyagitari ogentoki. Munyagitari ogentoki. Munyagitari bwomo. Abande bacha se Father batinga Father. Tinyi wetu mnangoletaki. Tinyi wetu mnangoletaki. Psychologist. Father batinga yaya. Hendo nywa machi kerasi kama marogoba, maambia na marogoba. Na ndo wocha kuirana ontebe na kiongoletaki. Ekoro wocha se Father batinga Father. Ndo chinga uchinji na ngoletaki. Engineer. Kama kama Rafata mora ne engineer. Okani ngaya aya yogokora togo takonyarikana. Twebangeiga na into na litora bwenere. Amasomo okeregento. Amasomo bwate chisemi chance. Ekaramogo chasa. Chigo. Abwate keregento. Ando uno maini. Kwa hiyo tumekuja ili tumwambie Mungu asante. Tunapomwambia Mungu asante, unakuja na sala yako. Sala, Father, unaposali, unapofanya misa, unaposhiriki katika ibada yoyote ya misa, na mimi usinisahau. Usisahau mahitaji ya familia yangu. Usisahau mahitaji ya wale ambao wamekusaidia kwa hali na mali. Mirimo ya fato ito. Abantu bagocha asole. Bako gote kiregento. Biyondo chogotebi chingoko chiane chako leteki. Chaibetu. Namwambia kuna wengine watakuja kao kumwambia kuku zake ziliibiwa. Wengine watakuambia ninaumwa mgongo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wengine watamwambia zile dhambi ambazo wamefanya katika sakramenti ya upatanisho. Uwasikilize, uwaombe, uwabariki na uwatie moyo, uambie yote yanaweza nini? Yanawezekana. Igofata oirwe nyimbo. Nyimbo yoko bara. Uchaso buruti bwangu. Uchaso buruti bwangu. Amepewa fimbo ya kuongoza nyinyi mfike katika ufalme wa mbinguni. Father amechagua kazi ambayo ni ya Mungu. Mimi tali ya cholre. Mimi tali ya kolre ki acholre. Acholre mimi ya Nyasaye. Na kama amechagua hii kazi ya Mungu,
amtegemee Mungu peke yake kuikamilisha. Amtegemee yeye mwenyewe ili aweze kuikamilisha. Egasi Nyasaye tiaringi rahisi. Mwana oye Kristo ekarachete igamenyeta sigatia ito amatukalenga ngokwana na muntu sebachi barara mwarara mwenzi ngakimwigwete nabori miaka irenga korete imbere miaka irenga eta sisi ndio tunaiendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu, tunaiendeleza sasa. Manake atapata changamoto, asirudi nyuma, asirudi nyuma, bali amwangalie msulubiwa mwenye kazi katika msalaba. Hata baada ya kupiwa aliweka mikono yake akasema, yote yamefanya nini? Yote yamekwisha. Sasa karibieni, jongeeni, tuendeleze sisi ambao tuko hai. Kwenye kazi Father Rafael nonyora abantu abangi bari tofauti. Bande bagocha sole bakoletera ogengi byamale bakaletera Father gendoki bakaletera Father gendoki Father to base na buku bategerera bate bina koreki na igura mangana hii abande bachicha kumuletera Father obosemia Father gaiga kabeiga Father muchiyo toragenda obwango agenda ngora mwenye gocha kuira na mande Ponsi bacha asali mirimo yaye nukubategerera nabati nakoreki na igure akole mirimo yoria erwete wasoma ase miaka 10 igogo cha wito gaiga twachiro kubeke gatore agwakoreki kwa bweneire twachiro kubeke gatore ngagwakoreki toche bono kwa bweneire ekera bweneire ebisyo ebinene ngaibigoche abaiboli bayi bantu balensa barangiriwe batagete kuko basasiroti baiboli baba batebire korole mironde yukunyire guchiago nkokoraki tugwite na bagateba na bati abana baboiga abari no bariga patana ko basasiroti Rafa no mutangi orenge ngina la goteba ngayaya akai no mutangi one bera kagaiga igero ndatere kintu kiki lakini baganja komotebyanga genda lakini okoromo Bible ba Rafael biamon asoko morwa nabonga anchegere nera abo musasiroti matunda aye moyarole Rafael no muntu muye ngina muntu no muntu muye tebo gake ngina muntu na isemo muntu toko bakera mbiamon miaka 10 mutaroji kesengo bareki kobali achaka abere mitinyi 3 mubora gwatigete waseretiwe na Rafael mnaro mukiriru tariko batebikende agotega batenga yaya inukira mna mokoreteki bakabona ikiriga bono Rafael kitogo gatebi bintu muna twekira sasiroti baito
Waikira, watu wetu wametoka Nairobi, wametoka mbali na karibu, wamekuja hapa wakisema aje? Torosa koimokia amabokao igoro osesenia abantu ba Nyasaye. Tateba amina. Omoyo obe oyo bwokwabira abantu ba Nyasaye botambe. Tateba amina. Amagora Raphael, Father Raphael, tabasa korosa gotegerera na gutalira abarwaire. Tateba amina. Raphael asogochi gukora imirimo orete umusasuko asa abantu ba Nyasaye botambe. Tateba amina. Aina ara masabaitu, aina ara masabaitu twensi amo tuanchiranire ono tumanya gukora togote banga. Raphael, now you are a priest. Go be the kind of priest who makes people fall in love not with you but with Jesus Christ. Yamulemenzi. Yamulemenzi. Untanara gasaka tenga Father. Akibatebi umaini. Go make the people of God to fall in love with him, not with you. Sekretari ya tatu. Ndio Mwana, ndio Moyo Mtakatifu. Tusimame tukiri imani yetu na nchini Nyasaye Dada. Amina. Ndugu wapenzi, tumekusanyika wote hapa kutafakari fumbo la ukombozi wetu. Tumuombe kwa hiyo Mungu Mwenyezi ili ulimwengu wote ustawishwe kwa chemichemi hizo za uzima na baraka zote. Karibu kwa sala zenu. Basi wale ambao mliochaguliwa peke yao mjonge. Prayer for the church. God our Father, we want to thank you for the gift of this day. We thank you for the gift of our priest brother who is celebrating the celebration today. We pray for the increase of vocation in the Catholic Church so that the good people of God may be reached. We also pray for the increase of faith among the Christians so that at the end of the day they may be able to praise God. Lord, hear us. Sala kwa familia zetu zote. Bwana, tunakuomba usibariki familia zetu zote ili waige mfano wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yusufu. Bwana, tunakuomba. Sala kwa taifa letu. Mungu wetu, tuacha kwako mbele yako tukishukuru jina lako. Tunaomba viongozi wetu wa taifa letu na wote wanaoshikilia nyadhifa mbalimbali wapate kuwa na amani, na sisi ambao tunawasikiliza uwezo wako uendelee kuonekana. Bwana, na usikilize sala zetu. Tuombe kwa ajili ya ugonjwa. Baba Mungu Mwenyezi,
twacha mbele zako tukikabidhi wagonjwa wote mikononi mwako. Unaponyosha mkono wako wa uponyaji, kila mmoja aweze kupona. Bwana, twakuomba. Prayer for the departed souls. Lord, wash away their sins, heal their wounds, and make their souls rest in peace. God, hear us. I pray for our country, our dears. Hayo ndiyo maombi tuliyotamka. Kwa maneno ni mengi yaliyo katika mioyo yetu. Tumkabidhi mama yetu atuombee kwa mwanao tunaposali. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Bwana, tunakuomba uradhi kwa hurumia watu wako wanaokusihiri, wanayotamani kwa mwongozo wako imara wayapate mapema kwa ukarimu wako. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi sasa tujiandae kwa kutoa sadaka, lakini katika jukwaa zetu wale wamama ambao tuliowachagua mtasimama mbele na Wakristo wataleta sadaka kwenu. Kwaya. Balia mogo sangire sadaka gotene no kira abakristo baimuke babeke sadaka ase getabo tuli gotalie getabe kyo gotene na bache babeke sadaka yabo. Amen.
Basi sasa tujiandae kwa matoleo yetu. Familia itatuongoza. Wakristo wote tutawafuata nyuma. Asante, tuomba kwaya tuweke wimbo wa matoleo. Basi tukisafika hapo tunasimama na kuleta matoleo yetu. Asante. Basi tusimame wote wa Kristo na kwaya mtuongoze. Familia ndio itatangulia ikileta zawadi yao kubwa kwa altari. Asai mkabidi padri wetu. Pasa ni baadaye. Yes. Yeah. Kwa hivyo tusimame wote na tushangilie kwa kuleta matoleo yetu. Okay.
Fanya haraka. Yeah.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Tuombe. Mungu, nayapanga siku na nyakati kwa enzi na wema. Ulivike na vibachi ambavyo kwa neema yako nimevipokea, na kwa nguvu ya sadaka hii uiongeze mioyo ya waumini na makuhani, ili kundi lisiache kumtii mchungaji, wala lisitindukiwe uangalizi wa mchungaji, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unaacha na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa sikuzidisi kitu, bali zinakufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu, tukiungama kwa furaha.
Bwana kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifusa, wala wachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vibaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifusa kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ulioamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitua mkate, akakushukuru, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, toeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe, na kukushukuru, akakibariki, akawapa wafuasi wake akisema, tweni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Tangaze fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kubaa kwake mbinguni, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utuchalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, na kuchaswa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira,
na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Petro na Paulo na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa ombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Mairura, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamii hii ulioita hapa mbele yako. Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke watumishi wako Raymond, Isaac, Tabita, Heleni na Kefa uliowaita kwako kutoka dunia hii. Uwajalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika akishiriki siku ambapo utawafufua watu katika miili yao kutoka ardhini, hapo utaufunua mwili na unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia upokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja kushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo tutakapofutwa kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia Yesu na Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usasame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja,
kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha tutakiane amani ya Kristo. Salamu kutoka kwa mabaraka kutoka wageni. Salamu ndio hiyo kendelea taiga. Asante. Kristo mwensi morore eiga ni mano ya Nyasaye uyokorusie bibiense mbale negesio abarangiri gucha kurinda gereiga iyo moyo monguru wa Kristo tulinde tufikie usima wa milele. Sara yogotori wa Montoli enyore kumunyobuya Maria babu sabere Malaika umurindi wanonkobe gucha sartali ya Nyasaye Sara yogwanja indi na manyinga yenywe ekiaera ebika gwate babo nanjira ine nkora yane yonsi Sara yogwekei timbwene yatio konyora umubiri na manyinga Yesu okobe ibe byane munguru tingwene tingoso mwane ne otebe ngane yemoyo kanomo yo ne ngugwene Sara yogwitia ai yakobe nae no myakima nawana tinkoli yo sarikabenya sa no myo kwere mabere Sara yo sasima na igora salitali igoro ne turekira sole ngo sasimande
na wanjire nenkoro yonsi inkoligeti nogwekana oicha asende oicha bano monchoro nkoromia. Asante kidogo kwaya, tujipange kidogo tutafadhali. Tunasema ya kwamba familia na wageni watachongea hapa mbele, lakini nyuma pale mapadri wengine watakuja pia. Kwa makatekista wa hii zone, jaribu msaidie mkae karibu na mapadri ili wale watoto ambao wasioweza kupokea muone tafadhali. Asante. Sasa tuendelea kupokea kwaya, tuendelee.
Basi tutafakari kidogo ndio tujiandae kwa wimbo wa shukrani. Tukimya kidogo. Basi tunapojiandaa kwa wimbo wa shukrani kidogo, kuna tangazo, kuna bahasha ambao tulipewa na zingine zitatembezwa tukizichukua, lakini shukrani yetu kama parokia na wageni tunazileta mara ya kwanza. Tusimame wote sasa. Asante kwa kutuongoza. Kristo Yesu bora tuitire naso batera na pia mwana kiki maiga. Ingera hapo. Sasa wana sasa wetu naweza kumchukua padre wetu mkitutembeza chuchu.
Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure bila nguvu yako Mungu, hatutafanikiwa. Asante sana, barikiwa sana, asante sana vijana wetu kwa hiyo kazi njema, asante sana. Haya, tusimame hivyo mahali tupo sasa kwa baraka ya mwisho, alafu sasa mpango wengine tunaambiwa. Tusimame tupile tuwestinyo alikisikio mwerio elinde programu ende bugati kumuranje nekero kwanyo ali bageri yogukira. Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, wewe ndiye asili na ukamilifu wa fadhila zote. Tunakuomba unichalie hili kwa kushiriki katika mafumbo haya, niweze kutenda yale yaliyoadhiri na kuhubiri yale yaliyo kweli, kusudi kwa kutenda na kunena nipate kuwafundisha waumini katika neema yako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tuinamise vichwa tuombe baraka za Bwana. Kwa kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Maria mtakatifu mama wa Mungu na ya mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya watakatifu wasimamizi wetu na ya watakatifu wote wa Mungu na baraka yake Mungu Mwenyezi
ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Misa imekamilika. Nendeni na amani. God is good and all the time. Anyakore nomogoko, ikiwa kuna furaha inua mkono hivi namna hiyo. Asanteni sana Wakristo wapenzi, kwa sababu tumeweza kushiriki katika misa ya siku ya leo, na kunayo sababu ya kumwimbia Mwenyezi Mungu nyimbo za utukufu, sifa na heshima kwa yale mema yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kututendea siku ya leo. Sasa ningependa kwa njia kipekee tuweze kufuata program fupi sana ili tuweze kwenda huko nyumbani kwa mulo. Ningependa kipindi chenye kinafuata tufuate haya mambo. Jambo la kwanza ni gifts. Mafathers wetu ni wageni kabisa, na lazima tuwapongeze sio kwa maneno tu, pia kwa vitendo. Kwa hivyo tutawapea zawadi, na tukimaliza hapo tutakuwa na speeches tukianzia family. Wote watakuja mbele, mmoja ataongea kwa niaba ya familia. Alafu Wakristo wote wa parokia yetu ya Masimba wote watainua mikono namna hiyo, chairman ataongea kwa niaba. Na kuna wale wageni ambao wametoka Rimuru Parish, kuna mmoja anaitwa John Otiso ataongea kwa niaba ya hao Wakristo mahali Father Raphael alikuwa anafanya kazi. Pia Mkristo mmoja kutoka St John Parish, Joyce Ogori, pia ataongea kwa niaba ya wengine. Administration mmoja ataongea. Kwa hivyo masista wote watasimama. Sister Gladys ataongea kwa niaba ya watawa wote, na fathers wote religious, Father Respicious from Tanzania, you will also speak on behalf of the Spiritans. And then hapa nyumbani kwetu Father Mose, amen. Father Mose ataongea kwa niaba yetu. And then tutakuwa na Father Raphael, alafu takata keki tuende kila mtu kwa amani ya Mungu. Haya, sasa ningependa mapadri wetu wale wageni kabisa mtaweka viti vyenu hapa mbele. Alafu sasa Wakristo watawasalimia kulingana na vile mjipanga kutoka maparokia zetu. Igawa kisa minto bono nevi yewa na basaro ile aba sasro tuwaito abageni ndoko wa evi yewa na barabe yunga ama ene mireme baje nemiya wana tuyari ni kabisa asengencho jebigani bili tukulero aba mapadri wetu wageni mtajipanga hapa mbele namna hiyo. Kuna zile zawadi za binafsi na kuna zile ambazo mtaweza weka pamoja. Baadaye mtajisota vile mtaona. Sasa tukianzia Wakristo wetu wa hapa parokia yetu ya Masimba, tukianza ikiwa kuna zawadi ulete hapa mbele. Ukiwa na zawadi ulete hapa mbele. Wakristo wote wale ambao wametoka Masimba, ikiwa uko na zawadi kwa ajili ya mapadri wetu wageni, ulete hiyo zawadi hapa mbele. Tokana ngo bwangu wanye ko wate zawadi ko ruete Masimba. Chamani yaito ya parish njugo chagaiga gara otokonya bwango togendi bwango emerogeli yeju jugocha igaba Kristo baito bonse pi jugocha ngo kolengana mna mwale teso wati yaino okole bwango singinja bantu bakwenda sam atambe osa siloti baito wanarudi. Kwa hivyo tufanye namna na hiyo angonga tokondra jugocha ngo viewa mna mwaleta. Pia wana father, pia wana wasasiroti baito, ni wakati wa kwa zawadi na vile ambavyo padri amepeana mwelekeo. Nabonta ketegote yabanga bono tuyarigani twensi ni maite tuyarigani individually aigure
Nare kuchakira igafanda nganchere ndara renta just CMA. Kama kuna mtu ambaye amempoteza simu, naweza kumuona huyu rafiki yetu hapa. Igo kere kwa mbete otera biyaiga mogu nganchira abagaka bonse P pari masiba parish bonse P in 2 lines. Igo nato agende bwange kiagera jibasha twarure na kera mona bade basha yaye na kera yamubune yariganitie na bonta gete kote banga bagaka tigatu yarigani egeto chake gocha iga. Number 2 ni maite we have the political group. Pare batomira iga na barabuo to barangeri, for example the Matoke ya twesiga hajuminto akiwa kolire baba sajuminto sabali wakire abagare keisiwaiga abagaka stand up akigotera muntu vakancho vanguna sabali wakire iyarengera isiraki baifuachagete yoko vange vakigete Itugoli nene, akimoi yate, itugoli nene, eka ya akimbo yakere, moja mote ya kurugaru, haito, itugoli nene, eka ya fatambo yakere, tutambo yare, itugoli nene, baraka ruota, Kekegedikiago, Nichogodeago, Fata Karaseka, Kerimbu Yakere, Ritogoli Nene, Abagadilaito, Arobalite, Baraka Rucha, Alangina Boyate, Kerimbu Yakere, Watakiri, Ebono Watakiri, Tata Kurinde, Tata Bono Yokoranja, Sabanu Watakiri, Bono Yokoranja, Tata Lumuyore, Tata Lusana, Omotakuno, Fata Longomorimuno Musi, Omotakuno. Fata no muyore, akimoi yake, ndio funa, naona iko ndani, ndio funa, naona iko ndani, ama gani mayai, ndio chema rai, ama gani mayai, akiwa kolide, tata kolide, wala. No muyore, fata no muyore. Ekiri ya tonya fata laikure. Ekule no kiraiga. Baito. Ana bagaka. Baito. Ana bagaka. Ana bagaka. Ana bagaka. Karibu saigo, churu ngotera muntu gaki. Karibu saigo, gaki ngotera muntu. Oye wago, fata igo banguna. Oye wago, fata igo banguna. Sabali wachire, wasinoti zimbo. Thank you very much. Metenda. Bagaka, mtoche na baadaye. Tikatoka ya CWA, Charity Karat abarangeri. Moja very fast. Bring wangu. Egrupu yali abarai leaders tanga na igamotu chigrupu cheto chionsi koruchi zoni chionsi tochake ne ekware raini nyagache raini ne biagu biribino chipasa chibwati kurmaya ramasa chigrupu chionsi bali mubwate biagu abana bali basuka ke igana libaranya ali gutirimba kawoje tokare bwanga sengenje yechinsa abaraye basa ino nerega iga inchugocha chigurupu inchua Kawabangu, because of time, be very fast. Engin tobaga ni temba bekire pamagocha. Chua na gocha. Watoka. Chuocha hiyo. Na kulo yao kwa maridadi kwa wao.
Tuleka Akukurangiga Kitoleka Mwata Kurona Mukiriboka Saitali Bato Kengene Sija Bato Kengene Tugoja Kiriboka Goja Kiriboka Saitali Bato Kengene Aura Gira Sida Ichuma Rigadu Maridadi Maridadi Iraki Wantana Iraki Wantana Iraki Wantana Iraki Wantana Aware Wikigonge Eke Iliato Eke Iliato Maito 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 Abasimu Bashichi Bashichi Abagire Eke Iliato Saitani Bato Kengene, Birita Bato Kengene, Ave Nyumba ya Dada. Eke Iliato Saitani Bato Kengene, Waino Abagire Kwelo, Eke Iliato Aya, Chikolera Kanisa Chikolera Kanyama Soleini Chikolera Kanyama Soleini Stop looping it. Thank you very much, CWA. Not going to tell back to you. Amangina Chikolera Chekerisia. They also come in style. What about Cheka Wango Wango to Rangini, Tim and Debugati? What are you going to make about it? Wow. Join the Chikolera Chekerisia, thank you very much. Mwachile in style, we want to appreciate you for that.
Thank you very much. Nimaitenete David Begada. Nimaitenga St. Francis Jumuiya be ariganitie, nimaite kwa be ariganitie, abakatikista be ariganitie, the political group. Nganchere taraga na very far, ndararete choir. Egera barabu kora na barabu lete timu ngao. Peka waniwe choir, egera the choir by now should be upstanding, egera toiche bwango iga. The choir tira arimo chakoro no mwabani. Museba ndabunge kwamba watu kwa basi beseli. Unangurwe choir unabaka kwa basi. Ngurwe choir St. Francis wageni mbaro family nero ige choir ichwango very fast even though you are coming also in your own style. Chakera ye choir. But if possible you come in two like baru. Babu ikoye serious pe. Omwalimu no ara matanga ene. Mwalimu ekumba ake. The choir, Mungano, the parish. Thank you very much. Mungano choir, we want to appreciate you. Abago sare bago dele ni kanti asa ya kaga. Thank you very much. St. Francis. Na St. Jumuiya's Father Kurwa, St. Francis Ichwango. St. Francis Kokorango Chane Masimba Center, Ulaya Reganete. Amega na wengi mbaje na wengi haoni style, ekera Masimba Center, baku ya Regania. Karaga nenge. Mwasa bwangu mwa koraga nyake iga, na wanojo kusete mitambo. This thing is alive. Musacho no es serious, Musacho está serious, diga. Baito. Thank you very much, St. Francis. Masimba Center, mubwate kewa. Na byombe byonse pibi bwate byabo. Ntebyegera barangeri kiagara ngo chinde gukora na marafiki wetu na wanasiasa wote kijumla. Masimba, hii Masimba Center.
Right, to tenga start fresh. Twende kazi DJ. Na go. Na no serious. No serious. Haito. Next. Aya. Next. Total Masimba Parish. Marriage group chitika de Masimba Parish. Have center. Anybody from within the parish. Say the Neonsi group in the Chelsea Masimba Parish. Yes, I have it. When the ways from Masimba Parish, get out from here, we are going without without. Masimba Parish, any group, any individual, any center, wako leo sosera. Utabi natoa kura center Chelsea. Iga when the ways from Masimba, even a tombe, even a group, even individual from Masimba Parish. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Aya, ekeneke get diocese. Ekeneke get Pakistan 20 in the entire country. They talk in there outside the Masimba Parish. Outside the Masimba Parish. Parish in Neonsiera. Parish in Neonsiera. Jadi mwanga ichi bari mori tayari. Nangona para agri very fasting. Parish flood. Parish flood. Bari edi. Bache. Chwangu kimokona wocha na magwa tambu na ziu kao. Which one? Ekerubo. Nyamiobo. Aya. Nyamiobo Parish. Watu wale maiki kiangara sauti ya papo yuvago. Nyamiobo Parish. Right. Basi bia mona seri vaga Nyamiobo Parish. Tote ni twensi vagaka navangina kegoliegeke niki zawadi cheito chireredi. Togo chakira individuals, toro individuals toa sasiroti baito, lafu chirichinde toma ikoveka ase common pool. Igo, toi mokego changa, Nyamiobo Parish. Nyamiobo Parish, vainokire, yamono, vangina naimu, idara moko imoka, togo cha waraka. Mbati, where are you? Oh yes. Pia wale kero kwa wangu na wocha babekere bana they call so wocha bawa tenga muri wocha tayari hiyo. Yakegoge Parish father is represented here. This Yakegoge Parish. Pia wale Yakegoge Parish. And other parish that is here. Na wageni wetu wote tunawatambua. Wakati wa kutoa zawadi kwa mapadre, tuwapa wale wote ambao tuko na zawadi zetu, ziwe ni individual gifts, ziwe ni group gifts, you let me know. Na tunakuja wakati wa wageni, ndio tunaiacha mia tawaita. Ndio acha mwanzo tayokiana. Omoye ni omora jagaya marikutata. Mabu. Buya bela ngetu. Mwako yuna ho chaki. Wako mtindo hiyo. Hai. Aya. Iyo watawaga Nyamiobo Parish. Waga chini. Uchostari yo Parish. Nyamiobo. Stari ya kumbaro. Nyamiobo Parish. Thank you very much. You have come with numbers. You have come in style.
We want to appreciate you for this. Nyamiobo Parish. Haya. Baba kaka bachire batare boro CW. Ala ngina yumocha, bawacha style yote. Wale tajomo kwa wao. Emeleta kitu hori verera. Kwata usipoisi. Mwachie vya Nyamiobo. Bob CMA, CWA, thank you very much. Baadhi vya. Waweke iboita kazi wako inara. Nende nara St. George. Warungu tabari. Haya. Wanabadilisha mzazi. Haya, wala ambao tuko na bahasha, tafadhali. Upande wangu wa kulia. Wanahitaji bahasha. Wenye kuna bahasha, tafadhali tupeane bahasha. Bahasha. Kuna timu nyingine nayo inaingia. Wacha tubishe kwanza hao wachoke, ndipo tuwabishe nani. Wacha wamalize. Baada ya kina mama kutoka, tutakuwa na Nyamiobo Youth Group. Hii Nyamiobo askamu. Wanastahili makofi katika baadaye. Kameretu group wawe tayari. Kameretu wawe tayari.
Hawa ndio wamekosea Father, sio mimi. Ni muziki umeenda chini kiasi. Ni muziki tu. Haya, yenye ya miobo bado. Yenye ya miobo bado. DJ utawekwa makofi. Utawekwa. Haya. Sasa tukiona zawadi moja ya wakati, haya najua ni wana youth, nimewatambua na ndio kuwatambua wana youth. Nyamiogo wana youth. Hawa ni wana youth Nyamiogo Parish. Hawa ni wana youth. Na youth iko, sejudi iko. Hii Nyamiogo. Tunawatambua sana sisters. Tunawatambua hii wote. Tunawatambua. Haya, namba moja tunachukua picha tafadhali sasa tumpishe je. Tutoke hivyo, tulete timu nyingine. Nyamiogo bado, Nyamare Center. Nyamiogo bado, ndio tunaendelea. Nyamare Center. Sijui kama wamekuja ama ndio wamepeana. Nyamare Center from Nyamiogo Parish. Thank you very much. Kamereta wakiwa wamejiandaa tayari pale, naona seminarians wamesema they have to do something. Seminarians also from this end. Watu wa Kamereta mnaona your OCS is here. Kwa hiyo tusimame hapa. Tuweke tayari. Seminarians tafadhali. Wawekee nao tuone leo wanakujanga. Wekea seminarians. Leo ni siku ya kujienjoy kila mtu. Wawekee pia ile yake gusi. Sisi tuone kama nao wanajua kwenda chini. They also come in their own style, but then we are done. Kamere the group. Wanawekewa yao. Na makundi yote yale ambayo zitambua. Nitaenda kumalizia na wanasiasa. Wameweka ile ya kwao.
Oh. Wageni wamesema tumewakata KBC. Hata wachirudishie. Wewe kama gana iwe. Wewe kama gana iwe. Au kegese Okinyaga irathimo ciakwa nĩkĩngoina rũmbarũrũ rwa ngatho harĩa thaikagia matiwagũaga thani thengio mwathani nĩ ũtutĩte rũkũngũ-inĩ thengio ũgekĩra kanua gakwa rũmbarũrũ Kamileto Father Raphael, tunasema ni asante sana. Tumekulea mpaka ukakua. Sasa wewe ni padri, ulikuwa deacon. Tumefurahi sana kwa sababu umetulea kiroho na uendelee vile vile. Kama sisi wana akina mama wa CWA kutoka Limuru Kamileto Parish walikuwa wametutuma na zawadi yako. Gemi siumagana koe Gemi siumagana koe wega umagana mosie Gemi siumagana koe Gemi siumagana mosie wega umagana mosie Mosie ne waketuge kama ya wakakanida hoya na ya wakakorori mamo dikiwane kama ya wadaki hoya ore rapia pare Gemi Hapa kuna kiatu, kuna shati, kuna tai, kuna mafuta, kuna rangi ya kiatu, dawa ya meno. Ili ukienda kuhudumia watu, uwe kijana smart na fanya smart. Karibu sana. Tena tulikuwa na
na zawadi ya mama. Najua hata kuingia shule wazazi, najua wazazi wako wapi, najua hata kuingia shule hujawahi nunua hata sukari nusu kilo, na sasa kwa sababu sasa unaweka na kanisa, sisi ndio tutalisha mama yako. Kwa hivyo na hapo wazazi hapa wakuje, hii ndio sukari ya Raphael, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatutunza. Kwa niaba yake sisi ndio mabibi zake. Kwa hivyo karibuni sana, mkinunua sukari mkiwa pamoja kama familia. Father Raphael na Father wengine, Father Kizito, Father Kelvin, Father Joseph, na Father Victor. Kwa siwajua kwa sura, but majina ndio hiyo inaenda. So to us as lay spiritans, we are very grateful. We walked with you, you walked with us. Nakumbuka kuna wakati ambapo ulitupatia semina. We are so grateful that you are there for us. Kwa leo tunataka kukupatia ngumu. As you go to Ethiopia, ngumu kwa ndege. Asante sana na ubarikiwe, fanya kazi ya Mungu. Haya, St. Mary, jumuiya. Tunataka kumaliza haraka. St. Mary, St. Joseph, St. Jude, muweke zawadi yenu ndio tuende kwa mdozi wetu. Moderator St. Charles afanye presentation yake ndio tumalizie. Tuko wafupi. St. Mary ni jumuiya yangu na Maria Gathoni hapa ndiye ameturepresent kwa jumuiya ya St. Mary. Please Mary, give the present on behalf of St. Mary. Jumuiya ya Mtakatifu Josefu, mko wapi? Weka. Haya, Jude, St. Jude. Uko naye? Haya, sasa huyu ndio moderator wetu wa our church, St. Charles Lwanga Kamilitu, na wacha akuje aongee na afanye presentation yake. I'm the newly elected moderator St. Charles Lwanga. Haukuacha nimepata hiyo cheo. Mungu ni mwema, ninakufuata tu. Niko hapa. Sipokuwa ni vile sasa siwezi kuwa pale. Hii ni parish ya Kamelo, representers ya hiyo parish. Wote leo kulikuwa na over ya dinari, and I'm very proud to tell you most of the elected members from Kamelo ndio wanaongoza dinari level, so ndio hawakuweza kuja. So I came here ni represent the parish. Niko na hii team, nimeona tuko hapa
So we are so grateful, and we thank God that He gives you the light to lead His flock. Wherever you go, wherever you do, with the other newly ordained priests. Be a good example for us, and we'll be very happy when we are behind you in every step that you take. So I've got a present from St. Jude. Hiyo ni ya jumuiya St. Jude. Ulikuja siku kwetu ukatupatia seminar. We are happy about it. Alafu Father in charge, Father John Kamangara amenituma nikuletee hii zawadi. Mimi nitakupatia na mkono yako. Na mtu wako na picha atupige tukiwa na Father. Yani ngine nikaweke nyumbani kwangu. Kwa sababu ya masaa na mmeona tumechukua muda sana, ningependa wale wako na bahasha tukuje tu kusalimie Father tukiweka, kusalimia Father, kusalimia Father. Hata mjasema angemisia Bado. Wakari. Wakatu. Wakana. Thank you very much, Honorable Parish. Thank you very much. Tunawatambua sana na bado tunataka kukaribisha hapa. Thank you very much. Let's usher in another team. Haya, wanapoketi, wanapochukua viti, kuna kikundi ambacho kinaingia. Na nilisema kama kuna kikundi chochote ambacho baada hawajawasilisha jina lao ama mambo yao, wafanye hivyo ndipo niwatambue. Haya, hiki kundi ambacho kinaongozwa na New York. Biticha Parish. Biticha Parish is also coming in its own style. Wawekee nao, ile ya nyumbani wanapata. Ile ya nyumbani wanapata. Hiyo ni Biticha Parish. Another. DJ zimepotea hizi. Another group because tukimaliza na the political class ni kama tutakuwa tunamaliza. Haya, Biticha Parish. Biticha Parish, naweza kuwashukuru sana. Haya, wamesema lazima wakufalishe. Biticha Parish.
Deputy Teacher Parish. Bago isane kabaka baranga father is president the same. Haya, wapatie makofi wanafanya kazi kubwa sana hawa. Teacher Parish. Haya, tashukuru sana Teacher Parish. Haya, Deputy Teacher Parish. Teacher Parish nashukuru sana. Meanwhile, allow me to appreciate Geoffrey. Unaambia Geoffrey Matara from USA. Hey, thank you very much Geoffrey Matara from USA. As a father, as a number ya account ya OSM, a friend from USA Geoffrey Matara. Ndio maana nilikwambia simama hapa ningemtambua kwa heshima zake hizo. Haya, nataka endelete bado. Na bora kama kuna haya, tunaelekea kumaliza. Nataka kumaliza na familia. Wale wote ambao sijawataja hapa, marafiki wote kijumla, mpaka waheshimiwa wote wakija hapa nitawapatia nafasi ya kujitambulisha. Kwa hivyo wageni wote, marafiki wote, wanafamilia wote ambao watapata nafasi ya kupeana zawadi, tafadhali tuje hivi, pamoja na wale ambao wametuma kuwakilisha viongozi, kuwakilisha wale ambao labda wana aspiring, wakati ndio tafadhali. Hao wametoa zawadi na niliwatambua. I'm done with them. Haya, afia wengine mageni wamesema wacha wapeane bado zawadi zao. Njoo ngapi hapo na wakati kisi na hata any other person. Mbaya kwa zawadi yake. Haya. Anybody, kwa sababu tumesema leo ni siku ya kuzawadi mapadri wetu. Tusije tukaenda na zawadi zetu. Najua mkikuja ndio mtapata kuwatambua wewe ni akina nani wamekuja. Ikekera ya manya libaga. Haya, tutakuwa hapa hivyo na nini tuwekewe yetu moja. Ndio mkija hapa ni watambue. Twende pale. Mwaga. Ika ndio utakalwa. Mara hiyo in style. Unaweza utiyote. Twesi pia tutikale tafadhali wakati ndio huo. Haya, pia najulisha kwamba hata mjumbe wetu Isanize kamili. Kuja pole haraka kwenda wapi? Kuja pole. Hata mheshimiwa kwa jiani. Haya. Tumetangaza kwamba yeyote yule ambaye bado hajapeana zawadi yake, wakati ndio huu tafadhali. Wageni, marafiki, wanafamilia, wakati ndio huu. Thank you very much. Kila yomo. Tunataka kuwashukuru sana kwa zawadi zenu. Kila kwa cheka fana na kama manya, ayanimo. Ya bwana ya. Mwaje ile ni hii kama sasa hivi ndio ya kabisa higa. Matoke tawapatia maiki baadaye tutaongea. Matoke team. Ya bwana ya. Walibacha soko mheshimiwa au na moja kando engana maiki mwata wenu para mimi. Ya bwana ya. Sawa hiyo. Haya, tupate bahasha tafadhali, kila mtu apate bahasha. Kila mtu apate bahasha. Tupeane zawadi zetu. Mau na mau saya kafada ako manenga, oyo nyagete, and we continue appreciating you. Ogo tuwaji zamano. Aba nene kwa mwabereze, unangura zeno kwa tano kuoka inabere sika zoe. Paka alama kenya alama au jamaa kusoto, mwa teresi. Wimbo wa Bwana wa parokia, tuimbe pamoja tafadhali, tuimbe pamoja wimbo wetu wa parokia.
Ondo tigari kufanya. Haya, mtiamano higa. Naba teringa mheshimiwa. Ako karibu kufika hapa. Haya wewe, moja wewe. Haya, ngache ni abaika bakwane. Ngero mongino yo, kora natumwa, egere ataifada ngakiatumwa. lakini asinge kanga na bali ngama naye asinge ngi sababu kitali utangika tenyare kaneti igago sira ne chiribu sana ogendere kunywa maji Kofi kwa Nyarango, makofi kabisa. Unyarango ngo? Uso bwatire go Nyarango. Iko bwatire. Thank you very much. Karo zawadi. Nyarango tunashukuru sana. Pia bwana. Ketonya ni timu enero. Asafato ito fata Rafael abakiale baye asumu sasiruti omunanwe party ya Masimba sasiruti barayiga aba sister abageni bonse tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Inchega ngoro kwa Boniface achuka ngoro ase party echuni nara abakristo bechu nimbara abange bakafato ito muronge na araria igo inchiro mu Kristo mu Catholic naende gonde master of ceremony ye party echuni Yona achira igasa masakania manene asinge chuga chago pongesa father na kumutakira maya naende kiranare gocha umo sani wabanyali bali oyo gurukunga Charles Cheya Matoke ukubuli buchumbe wanyali bali masaba nabona motebinga fato ituna watu moyega onte bingiche mole tres award lakini kiranare gocha onte inde tamaiga mbakwani mwezi mwanchira maiga Charles Cheya Matoke Korango igari ndara nga mwamukwanire ko rana arigeretie TV kuna mogendere to muyigoyo iga igola file father mo Charles Matoko gutakira maya na ari asochi kogenda gutakire obugimo biya Charles Matoko igakuburi buchumbe wanya bari masabo bra natebire bono ndirigo kora siasa kere tugo chukumena iskari na litora kora siasa erebya gosero bobi ndogo sabira namaya biamono sana ipasha yae como ande iga Yamana so together. Thank you very much. Makofi kwa Charles Matoke. Yamana iga sasa wadi hiyo. Thank you very much. Atebe kwa kwa rebi chegere ma toke yako tabuanga amekuja hapo. Na atebe kwa sai conclude. Classmates to father. I'm told they are here. Anipa kwa teza wadi hapo. Classmates, schoolmates to Father Rafael. Thank you very much. Thank you very much. Haya. I think that could be the last group. Classmates to Father Rafael, I'm told you are here. Classmates, classmates, 3, 2, 1. Classmates, I thought you got talk very fast. But we can put it in the Kaya Mukaiga, I got to take a talk Kiabo, we hand over the mic. Hey, I will have, but I can have a way which you see me. Classmates, schoolmates, age-mates, now we are finishing. Thank you very much. These are classmates, schoolmates, age-mates. Thank you very much.
I think now, Father, we are done. Father, in the church, allow me to stop here. I think now we are done. Thank you very much. Sorry, family. Familia. That was their apex. The family. That is an oversight. The family by making one watching and this is not a core family comes at Bahoja. Pity. About the pain, I cannot know. This was the family group. My name is Ariga, Machega Maswase. Now, makofi kwa kila mmoja wetu. Asante sana, mbarikiwe sana kwa hiyo kazi njema. Sana wako ile nyimbo ole mrelie bakorama. Mema sana. Bana banta yure ngane dole romana baba bantu bana gele toy. Oh, thank you very much. Asante sana, asante sana mbarikiwe. Haya, mema sana wale sana bintu. Amogo kotori ga gostoyo. Mogo geti. Aja kwangu kama kusema bintu. Kwa
Kwa hivyo kwa heshima kuu sasa ningependa kuwashukuru kila mmoja wetu kwa sababu ya mchango wenu. Mmefanya kazi mzuri. Wakristo wetu wa Masimba mmefanya kazi mzuri. Hii mipango yote mmeona kuanzia ordination huko Masimba, misa ya barokia na misa hapa nyumbani. Hii yote mmeona kwa sababu ya Wakristo wetu wa Masimba. Makofi kwa Wakristo wa Masimba. Asanteni sana. Pia ningependa kuwapongeza Wakristo wengine ambao wametoka barokia mbalimbali. Si wamefanya kazi mzuri? 1 2 3. Asante sana. Nimeona hata leo niliona Father Ombungi akibebwa, watu wakafikiria kwamba yeye ako Masimba. Hapana, si yeye, ni mimi. Asanteni sana Father Ombungi pamoja na mapadri wote wetu ambao wamefika hapa. Wengine wametoka mbali sana. Nimeona wengine wametoka hata huko Etago. Etago huko. Father amekuja hapa. Makofi kwa mapadri wote. Asanteni sana. Kwa hivyo sasa ningependa kwa heshima kuu tuweze kunena machache tu na tukiwaita hapa mbele kwa sababu muda umeenda. Wewe acha story nyingi. Ni mambo tu kidogo. Ningependa nianze na familia. Familia mtakuja pamoja na muda hiyo, lakini mmoja tu ataongea kwa niaba ya familia. Familia yote mkuja hapa mbele. Familia yote. Familia utangu mwaikirega nsanchi. Family stand up no tenena. Stand up no tenena. Siti kinogo ikaranza. Na wao wafata. Njugo jabon. Familia yose pinji gocha. Familia utangu mwaikira. Wose mbai. Familia yonse njwa. Familia yonse njuga iga. Familia yote tunaomba mjonge hapa mbele. Familia yote namna hiyo. Familia yote namna hiyo ni familia kubwa sana. Na ningependa tu watambue. Aya. Aya. Sasa hapa hii familia kubwa sana. Ningependa familia ya Isaac Mawaro, mbona mwenzi? Ya Isaac Mawaro. Taribo? Familia ya Isaac Mawaro. Aya. Aba chokoro bonse biba Isaac Mawaro. Moke mawoko yoringo. Aba chokoro bonse pi. Aba chokoro bonse pi nwe. Yenda moikaranse. Aba Justus Mawaro batigarega. Yenda moikaranse. Aba chokoro bonse pi yenda moikaranse. Na bange sana muri nimanyete na bange. Abamwabo Justus bono. Abamwabo na inwe ninga ni morore kandi mutugaiga. Abamwabo ndore kabono kwende abamwabo Justus mbona naye bali bamino ngai bali bamwabo uyu tato mwabo Father Rafael sikango yomutuga oyo mono alega na inu mukingo ko iguru iga mako bantu bakwani biyo sama zikania manene bagire chingo biga kuba bakwani ri anu mukaranse biyo mono sana bono twatigeire familia yo mboga karo sana no mongino ye amona bana baye ayeto gochia oye ni mwadore ta mono sana bono njugo chaga balance ochega fada bono wiko soega tiga asante sana bono biyo mono sana asante sana abande Elia tarioka na ndino otebe no yokale ngora se family. Elia tarioka no tatu kwani. Elia tarioka. Na no tebe no mwana kale se family. Bwana wangu. Samalita Benedict Rosan Jomo. Hivyo namna hiyo. Janet kuambuka ni njengo mwati. Emilike mto njengo wati Janet. Karen sagi ni njengo mro kabi. Yafrele sana mro kabi.
Christine Nyanchama uyu kane. Edna Gisare uyu gatatu. Father Raphael njengo wati karoni mumuru wa monene na ndo mwana ukabere. Asamaria tangaruri njangara iko musiko monene na ndo chomo. Aya abayuli bono baragwo ebagukwana kangana lazima mukwana kangana utabeli tali yao ni ngana ye moyoka singa ncho bono yisi jatoreri Abafata abaseminari abayiri bachikere ngenjo abakristo abakasa abani nabakwandi mbiyamole mbiyamona sana abana tokogete mono ntubwati mangana torakwana njenda tebenga mbiyamona sana aso mwana Raphael onyasaru etase enga yeito uno mwana umutangi nando mumura agasoma buya nyasa akamukonya akamwegerera kuikera chinga kiechiga akaende sukuru naone kenyorunga etana kwa tumuga no muya timetio sana gosere tundi lakini yaya ani ekerekia eko chakera kurwale ona nyasa umwegereke bwegereire kenyoru bwegereire kanisa bona toikaransiri rero asoko morani change chichindamu kera chagite sabali nje na kumetinga kana kole lakini nyasaye rero igana otorasa abantu bose mbiyamo naso gocha gutubwate sio moyo goyo mbiyamo na sana nyasaye sini abafata baito abaseminari aba sister aba katikista aba Kristo bonsi na aba iri chikolra mwesi na aba kone mbiyamole injengo teba mbiyamona asibali batokonya asomo yewoyo njokwe katenalo jakonyara nande mbiyamona aso gotika chigasieno mwaikaga nande mokoirana moirana buya aselie tangor kwa chasta asirosana mawaro ekenyoro no gamura mbiyamona gaki na inja samalia tangoro ku Evelyn Sabina ndoyo Mose Francis timeti abanyantira gombara sina iboleto nabuone no mawaro mwakanja sasiro sana mawaro asasati pia manaso wanja kwa manaingi kuyamono sana Bible akarange family chinko makofi kwa familia wamekuwa mfuki vizuri asanteni sana Mwenyezi Mungu asidi kwa bariki sasa ningependa administration kuna chief wetu hapa na huyo chief nimemwambia afanye harusi lakini sasa nitakuajia afadhali sana Raphael atakufunganisha ndoa aya chief funga hiyo juko jangu mwambie na wote bilinga upo hata ni wewe nyangi kwangire kwa yuko ngiri ndo sana bone akubwata ni nyangi Father ni Jaji Masimba Paris Robert Onyonga ni rafiki yangu. Wakati kifika Father nitafanya. Na wafata wetu from different parishes. Aba Kristobons. Watu nigo kwa muriega. Mureo. Mkienda kwa mlima mfanya nini? Mimi sikuwa mengi. Niko na furaha sana. I don't know how to say. My brother Raphael, who is now a father, congratulations ndugu yangu. Is my elder brother. Mwendo ulikuwa mrefu lakini Mungu amefanya nini? Amefungua njia. Fira amefungua njia, umefungulia wengine. Kwa familia kuna wale watakufuata. Ngwakero mugako ito nyongambi yakono kare ke mina nekigia chagete muna watu bwate sirigoja muna watu bekiramo and our security officers sawa awa area MP karibu awa area MP ongo basaba bono muna tugukora iga ese moko genda
bitango byonsi binde birenjera nyasabi rusyo mogenda buya mono bali mutamanyetie bako Senior Chief Alfred Nyakenanda Magwaro. Alfred Nyakenanda Magwaro. So asanteni sana chief wetu kwa sababu ya kuzungumza pamoja nasi. Konyora nasi kire akibono na rolile mheshimiwa ikira na bande mbaro na iwunga na barengatia. Asenge njomone kipindi ngo areke abasasroti na abasister igonko aliganiri bageri abakatikisa baito bonse bidanango igamokolega wave to the crowd namna hiyo alafu waseminari bonse pi waseminaristi wote muinuke namna hiyo you wave to the crowd also. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu asili kubariki. Wono ase libaga konyo twakorire igonko ngorangirio mheshimiwa waito manduku libaga akwane ingane ya mayoka wono toko mheshimiwa manduku libaga akwana kangana kama goka iga konyori binde kenda twakori alafu tumanya kwa abasasroti libaga mara sister watu kwa neto sieke kipindi hiki tote newocha mheshimiwa karibu sana ndoto itumangana matambe bono konyo twakori turia take mheshimiwa ngaike mheshimiwa tari kwimbuka igo tata etoko magete in style. Karibu tena mheshimiwa wetu mandugu no mujore mandugu twarenge sheria karanye garake itugorija umuchumbe muya mandugu ningwa njete umuchumbe tata Gogorambi yaka muhuko nganye into tatu mheshimiwa. Toto ngachocho pia ni fata na ndio kama. Bora na garawa yake. Bora sana. Waito. Sio kodi ugobe. Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Furaha tele, furaha kubwa kutunikizwa ndugu yetu Rafael. Onya bero nanyo uruwese ngeje nabwate amangana mange chikanisa kinata boikankega ngwane abakristo ba minto na ndefato nte bintu ndo mwenga samangana umoko nganja mbe mwenge igo na toma getoro kiane yachiri bu 10 na leo nakora tene getoro kiane yachiri bu 10 Teriria to Goroma ite ni numugara tenga mbete kerogeke bano musacho maremu ngo bakerambia mono asenge nje mwabera na nje kurumaega na naomba ya kwamba mwendelee kuniombea na tushirikiane kujenga kanisa letu la Kikatolika. Father nje kubwatisho kaboko tukore nyumba ya Father ali matibu na wekereria to na ende kimana atake ko yore parish ende Father ngonde ndiko boa wana rende kirombo ndo na mutigere transport yaje wana makosa na kole kila makosa kalende kirombo ndo ngara transport yako chire nyumba. Asante sana mawo teurenge kwanga na chechali kando. Okay, Father Rafael mheshimiwa letre 10,000 makofi mawo. Haya, asante sana Bwana sana igetinga mheshimiwa kwa yale ngaiga etinga lero nera mheshimiwa mambia to kwa muchanga mane sana matibo igonto kwa ari ganetina gotomerete kadi lidukoria mambia to kwa muchango aria singencho yo wa chiwe nyumba ya Masasroti. Asante sana. Sasa ningependa kwa heshima kuu ni watambue hawa mabadili wetu na watawa wetu ambao wamefika, nikianzia watawa sisters wote. Ningependa tafadhali msimame. Simama namna hii kwa sababu hii picha ni ya muhimu. Kuja hapa mbele. Kuja hapa mbele namna hiyo. Makofi kwa watawa wetu, watawa wote. Nimesema watawa wote wa kiume na wa kike. Mjonge hapa mbele namna hiyo. Sisters wetu. Waito. Aba sister waito. Bugocha. Chirawe chaberete. Kalango serious. Kora tenga keigo. Kara aba serious. Aba sister waito. Utokore nene. Smiley kidogo.
Kikaraseka. Kikaraseka. What so wonderful. What so wonderful. Chela mogo tena. Yero sipi. NCPC. Ningependa watawa wengine wote muinue mkono namna hiyo. Muinue mkono namna hiyo. Sasa mmoja atawakilisha na mkiendelea kusimama hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Yamore. Leo tumefurahi kufika huku. Mumesikia father wetu amefanya ile chambo, si ndio? Mnaniambia aje? Kuna vigeregere kai. Keriacho. Kumbe kwenu hamji kupiga vigeregere. Okay. Nashukuru Father Paris Priest Masimba. Nashukuru mabadri wetu kwa hii nafasi. Thank you for what you have done for us. Mmefanya tumefika huku, hata hatungefika. Umeona milima na maponde mpaka tumefika huku. Raphael, thank you so much. Ile machozi ile sweating ulikuwa unafanya kila usiku ukisoma huku tangaza, now here you are. Shukuru Mungu na tunashukuru Mungu kwa pamoja. Nashukuru kwa sababu nilimjua tukiwa tangaza, nikisoma tangaza na Father Lawrence mwenye alihubiri huko. Nashukuru sana kwa vile tulikuwa pamoja tukisukumana tuende mbele na ndio nashukuru kwamba nimefika na nimemuona ameshafika mbele. Si ni vizuri? Makofi kwa Father wetu. Thank you for sisters for coming. Wasalimie hivi tena. Thank you. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Sister Gladys Mititi. Oyoni umewafata Mititi ulimo maende. Makofi kwake 1 2 3. Asanteni sana. Sasa ningependa mabadri wote hata sisi tuinuke namna hiyo. Hivi iche ni ya muhimu sana. Hapa sasa wote basi chuo cha gaiga. Wa mabadri wote, makofi kwa mabadri wetu wanaendelea kusimama namna hiyo. Mabadri wote sasa wote kabisa. Mheshimiwa, hebu kidogo. Mheshimiwa Manduku, hao mabadri kuna wale 4 ambao walipandishwa siku moja. Ningependa vile ulipea huyo mwingine 10, ikiwezekana upee 10. Wako 4 wako 4. Nani hawa? Hebu inua mikono yenu namna hiyo. Utaona baadaye watabaki nyuma. Asanteni sana. Sasa mabadri wetu ndio hawa. Hivi chini ningi ya sana. Hii kamera ni mzuri, unajua hata tukishikwa namna hiyo. Wewe chukua hiyo video vizuri. Hao ni mabadri wetu ambao wanasimamia parokia mbalimbali. Sasa ningependa mabadri wawili wataongea kwa niaba. Wale wawili ambao nilitambua mbaki nyuma, wengine inua mikono namna hiyo. Wabadri wote mikono namna hiyo. Chingo bia saba sasiroti waito. Wengine wametoka huko mbali huko Tanzania. Nikianza na Tanzania, Father Mose ataongea kwa niaba mbadri wa chimbo letu la Kisii. So, Father. Pendwa Father Raphael Rosana na mapadri hospital wenzako mlipocha pamoja. Pendwa sana baparoko parokia hii ya Masimba, parokia ya Nyamiobo, Father Ombongi, mapadre wote mlioko hapa toka ndani na nje ya nchi, masista, watawa kiume na wa kike, wazazi, wazachema, Mheshimiwa MP, karibu TZ, waheshimiwa wengine mlioko hapa, viongozi wa serikali na vyama, Wakristo wa Katoliki kutoka ndani na nje ya nchi, kuna Les Peter kutoka Kamerithu. Tumsifu Yesu Kristo. Buya mure mwenzi. Bwairire. Wakristo kutoka parokia Kamerithu. Ngaini mwega. Sinde ziombe. Basi mimi kwa niaba ya mapadre wenzangu wa shirika la Roho Mtakatifu, naitwa Father Respicious Kweyamba kutoka TZ. Niliishi hapa Kenya, nilifanya kazi Nairobi, Machakos na jimbo la Malindi, Tana River. Kwa hiyo nikiwa huko niliishi na Father Raphael akiwa mwaka kichungaji na Father Victor Onyango.
wenzake. Sasa nilipopata habari kwamba Mungu anawaongeza cheo katika kumtumikia, ikabidi ni cross border nije Kenya, na kwa mara ya kwanza nimefika Kisii. Kwa hiyo nimefurahi. Nimeamini Kisii ni sehemu ya vyakula vingi, ni Kanaani ya Kenya. Nimekula ugali ya wimbi na ndizi na Father Mbonge na nitunza, kitambi imeongezeka. Ningependa kutoa shukrani kwanza kwa wazazi. Tunawashukuru sana wazazi. Bila ninyi tusingepata matunda haya. Tunawashukuru sana kwa hayo yote, kumlea vizuri, na tunajivunia matunda ya kazi yenu. Ningependa kutoa shukrani kwa wanaparokia hii ya Masimba. Tunawashukuru sana. Ukiona vyaelea jua, kwa ni juhudi za walio wengi. Ningependa kutoa shukrani kwa maparoko wetu tena. Paroko wa parokia hii kama mnavyoona ameandaa vizuri tangu upadrisho, na misa ya shukrani sio rahisi. Kuna siku tutakuwa kulala akikesha na kuandaa kutafuta michango, na wanaparokia hii tuwapigie makofi wote kwa ukarimu wenu. Mungu awabariki sana. Mliomtendea mtendea sisi. Shukrani kwa parokia ya Nyamiobo anakoongoza paroko Father Ombongi. Si mmeona zawadi nyingi, hata mimi nimeangukia shati. Makofi kwa paroko na padri wenzake wote. Asanteni sana. Ningependa kutoa shukrani kwa watu wote wenye mapenzi mema. Uwe Mkatoliki, usiwe Mkatoliki, wote mmegusa maisha yake, na mpaka nafikia hatua hii ni msaada walio wengi kama wanadarasa na wengine tuliowaona. Makofi kwenu nyote. Father Raphael na wenzako, umetumwa Ethiopia. Mzazi amekupa rungu usende kuwatandika vichwa. Hiyo ni rungu ya kwenda kuongoza. Hii tukio la leo halina tofauti na wedding. Ukifunga ndoa watu wanakushangilia, si ndio? Wanapoondoka maisha yanaanza yenyewe ya ndoa ya bwana na bibi. Na tukio la leo ni kama Yesu anapoingia Yerusalemu kwa shangwe. Wanakushangilia, wakishaondoka itakuwa ni zamu yako kubeba msalaba kumfuata Yesu, na hapo unakutana na upadre wenyewe. Naomba usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Nasi tunakuombea na mapadri wenzako, mkapige vita vivyo vizuri na imani muilinde. Mungu awabariki, Mungu awabariki parokia zetu, Mungu awabariki kaunti yetu na viongozi wa serikali na vyama, na karibuni TZ. Makofi kwa Father wetu kutoka Tanzania huko ndani. Asanteni sana Father. Mwenyezi Mungu asidi kubariki. Ukienda huko Tanzania uwaambie kwamba tunawapenda sana, hata nyimbo zao usirusikia tunazimba hapa. Asanteni sana. Sasa Father Mose ni mzee wa nyumbani hapa, atawakilisha mapadri wetu wa jimbo Kisii. Wairita buya. Biamore. Amchamboni nyote. Father Robert, pongezi. Tumekuja Masimba mara nyingi na tufanyia sherehe kila wakati, so tunakupongeza sana kwa mkarimu. Zitukeringo to wakera wiyawa. Nyasaye. Tunamshukuru Mungu. Lakini pia tunawapongeza wale wanaoshirikiana na Mungu. Vile mwenzangu amesema, wazazi, walimu, viongozi mbalimbali, wanafamilia, wote wametoa mchango. Nanyi shirika la Roho Mtakatifu tunawapongeza sana kwa sababu mmelea wa vijana wamekuwa mapadri. Juhudi zenu mmewaelekeza vizuri. Na ninawakumbusha Jim Peters kama mnamkumbuka.
Jim Peters, mnamkumbuka? From Ireland. Ya huyo alikuwa mwalimu wangu. Na nimefurahi mmechukua mtu kutoka hapa kwetu. So pongezi Rafael na wenzako na tunawatakia mema. Sasa safari ndio imeanza. Mlikuwa mnajitayarisha, sasa ni safari imeanza ya maisha. Vile mwenzangu amesema, ukiingia Ethiopia ndio utajua mambo ya sherehe ni kupata nguvu ufanye kazi. Hii sherehe ni kupata nguvu ufanye nini? Kazi, uokoe. Na ukipatwa na machanga hapa na pale, jua ya kwamba hapa nyumbani tunakuombea. Na ndende tewanga yonoro moeri. Tuacha korolera. Na ndende moche muruonde. Egere parisi ide koreki. Na here rumo egetoro asogo konya bantu. Wana fato nyonga. Mnango anda uchiega na bogo chabo iri kondo. Agine ndagete kobori mochumbo uga. Pare eye kurunya ndago yanda Nyamasibi hotel. Akiwa na rumo dariko ka karami igano ngaligo kunyororo kereliga. Twaetera. Are program ya mheshimiwa maana program beke pare hiyo tutaraga enda chukura biama. Asante sana mheshimiwa naga ndete mirememi ya ebare yugo na boriri go Nyanturago Nyamasibi bade bare nere gwate kuira bantu yaira ramasha yaira bantu remiriri, and because that place is also growing or remiriri ebare iyo nye priority bana father kwanire go ewa wasabona teko bega bantu baminto na ndina mugore tiliende ya Masimba gocha hoteli ya Buga mpaka kwene matibo bono ngo bere ngende ngao sana. Serikali njato ete school ere junior school, yani chakrete kindergarten, primary 1 to 6, 7 to 9, mpaka senior secondary school, grade 10, grade 9 to 12. Akema ndo ametari biya. Wana matibo ya itongo chakobere ngendo kiteke ngao sana na Nyasaye gagwanja nyagitaria swaria kanisa Katoliki karo ya ragira seketerasi mekole binde. Gosobana. Yono mheshimiwa asa yuna twa kuboririgo ni kinse mochinde no gendrete igasi no gendrete tenya sago senie no nyengo chiaria sanda bono ngusumi kuika kakiota hoja kurusi kibase cya umugu ko mheshimiwa engineer ali kwa ende mborogo yani ri kolime engineer ali sale getere tepi wasaba nabantu baminda bantu bemborogo mbaru mbacha gaga bangesana kinse mochinde ao no ayine njire kwa na motonyo ni ntubu ati kende bwana na gavana muiwana ina mona bantu balia agera batokonye chinjeri chibe wasaba no ndoka ganiti kintu getambe chinjira chibe abakesami ntabantu baito banyole stima chikona njiro chitara ikabona bona sinaro naro chingumbuaria estimate tanya goika tebya abantu babo baitaria estimate okay agera abantu baito banyoro molembe gosa bona abantu minto bana kwanire asenge njeigo omweshimwa natebanga lero nko barorali gosa bona igo endagera yonsi ipi ingetiga abasaziroti abasista baito bonsi amara abaseminari inuma genda ali nyomba yo musasiroti ka sefa na Rafael Karia yagera monyora match igaba gene bado bonsi ipi endagera ndin njale tugaiga no mweshimiwe itongo barorale ase emiroriyo arabu gento kende kyo mwali bakasami ndori tukolia mambi yagera nkorero mambia ojakira morere mima ata mbaka olemiriri chisende kintu cyonse bito ko bati misayemo chinsa isano ali matiwo ngaite mungu ete mwenzi chinsa irenga ya Eastern Zone chonse pi to bati misa chinsa isano ndoko bato mushanga monene sana tukigeta abageni ko chinse mwabao na chiko mweshimiwe ito ama nabantu abange asengencho yo muchango yo okara ali matibo asengencho yo bwagachi gwenyomba yo musasiroti igo abantu baito bonse ipi tomerene mambia chinsa isano boige sente ito yakibwage mbabwa to muchango mambia getelison yesoe geteria mana yakibwage nyene igo tora twale misa chinsa inye na inu asengencho muchango bogo chikokora kwa gachi kanisa area ya ito ya yakibwage chisenta kine chonse pije bari sheituma hata ndotwale kimisa kuna kawaida togokora asende ito ya Masimba nekawate muchango itali mutinyo 7 tarehe 26 abakisame ndasinge njogo chaka kwa gacha orubago ewore ye parishigaria pisho wa tebia oikabono twagache ewora se parishiria ito igabanda baminto
nena abanyoria umusasiro tito Father Raphael gukwarigania oche otebe vote of thanks wakira abantu baitu mbiamono alafu keki elieche osabere abantu bali keki togende miruguli menga. Mimi kwa majina naitwa Father Robert Onyonka. Mimi ndio baroko wa parokia yetu ya Masimba na tunashirikiana na Father wetu Father Nyanga. Father Nyanga, ningependa usimame namna hii, unajua ni vizuri tu, lazima watu wajue wale watu wanafanya kazi hapa Masimba. Mizizi hapa. So, hawa ni mapadri wale ambao wanafanya kazi parokia yetu ya Masimba. Tumsifu Yesu Kristo. Basi hongera sana kwa padri wetu hapa na mapadri hawa wenzake siku hii ya leo, na wageni wote wale ambao mmetoka mbali karibu, na viongozi wetu wote kwa siku hii ya leo, watawa kushirikiana kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo jema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko tayari nasi pia kufanya kazi kuwatumikia Wakristo wote wa parokia ya watakatifu Petro na Paulo Masimba. Asante kwa kufika. Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na kuangazia wema wake. Asante, mbarikiwe sana. Asante sana. Makofi kwa Father wetu. Ni Father Nyanga, tunashirikiana pamoja naye. Kabla Father haja sema shukrani, ningependa nyinyi msimame wale tefo. Hawa ni wale sasa ambao tumekuja kusherehekea siku ya leo, na ningependa mheshimiwa, ni hawa. Sema majina tu na mahali unaenda kufanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Father Kizito Boniface kutoka Jimbo Kuu la Kisumu. Naenda kufanya kazi mahali naitwa Barpelo, East Pokot. Asanteni. Jina langu ni Victor, naenda kufanya kazi Zimbabwe. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Joseph Mushi, natokea Tanzania, Jimbo la Moshi. Nimetumwa kufanya kazi Uganda. MP, zingatia ile 10,000 bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Father Raphael Magwaroro sana. Naenda kufanya utume Ethiopia. Asanteni sana. Kwa hivyo mheshimiwa amesikia, na kuna mapadri wengine wanaenda mbali, mwingine ametoka huko Etago Mate, moyo transport hiyo era chile. Asante sana Father Robert Onyonga na Father Lawrence ambao ni paroko wangu. Father Robert na Lawrence, nasema asante. Asante kwa Mungu. Asante kwa mapadri wetu wote wa chimbo na wa shirika ambao wamekuja kushirikiana pamoja na mimi. Masista wote, makatekisi, viongozi wote wa kanisa, na wote kwaya, na wote ambao wamehudhuria hii misa takatifu. Nasema asante. Nachukua fursa hii kusema asante kwa parokia ambazo katika malezi yangu nimepita. Nasema asante kwa parokia ya St. John the Evangelist ambapo nilifanya utume. Asante kwa parokia ya Tangurube East Pokot mahali nilitumikia. Asante kwa parokia ya St. Charles Rwanga Kamiridho ambapo nilimalizia kama semasi na nikakuja kukua padri. Nimesema asante kubwa kwa kunilea na kwa kunihenzi. Asante kwa Wakristo wa nyumbani hapa wa St. Peter and Paul Masimba. Hao wameniona nikikuwa, wamenilea. Asante sana Wakristo wote kwa jumla. Asante ingine kwa parokia yangu mahali ambapo nilianzia haya maisha ya useminari. Nilichunga kutoka parokia ya Nyanziongo. Hapo ndio ilikuwa parokia yangu kabla hatujapata parokia ya Masimba. Kwa hivyo nasema asante. Na asante kwa parokia sote. Asante kwa parokia ya St. Thaddeus Nyamio
huwa naenda huko nasaidia father, ni rafiki yangu sana. Nasema asante. Asante kwa wasasi wangu, asante kwa wote ambao wamenishika mkono, asante kwa wale ambao tumesoma na wao, my classmates. Nikiona mfarume mdogo Alex hapa hivi, asante sana, ni pamoja na wale ambao tumesoma na wao. Na asante kwa wale wote wametembea na mimi katika hii safari ya wito. Mwisho kabisa, asante kila mmoja wenu amefika hapa, na asante kwa St. Mary's Nyamasibi ambao ni senda yangu, jumuiya yangu ya Mtakatifu Francis. Umagwarengima, nasema asante. Ekenyoroge itomorere miengima nabasigisa ba minto abantu bonsi twatebire biamono moseseniwe, na kila mmoja wenu nasema asante. Feel appreciated. Thank you very much and God bless you. Asante sana. Utasimama hapa hivi. Makofi kwa Badri wetu mgeni. Badri manyanga kabisa. 1 2 3. Asanteni sana. Father wetu, Mwenyezi Mungu asidi. Sitakosa kuwasahau wa Kristo. Tumefanya kazi nzuri. Tumeshikamana kabisa mpaka mahali tumefikia. Mwenyezi Mungu asidi kubariki. Mkono tafadhali. Hawa Kristo wamefanya kazi nzuri. Mbarikiwe sana mkienda nyumbani. Mwenyezi Mungu asidi kubariki kwa kazi yenu njema. Sasa leta hiyo keki namna hiyo. Alafu mabadili wetu wageni watakata hii keki. Basi toko chikora unaba na youth korwa se parish ya Nyamiobo. Ekwaya wimbo unaofaa. Basi kwa sababu ya muda tunaweza malizia hapo. Basasirote baito Father Raphael tutakuja kwa ajili ya kubariki keki ndiposa tuweze kukata. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Kwa Yesu tunasema ni asante kwa sherehe na asante kwa kuniwezesha kwa kuhani wako. Naomba keki hii ambayo iko mbele yetu tunapoenda kuikata na kuishiriki ituongeze mapendo, ilete umoja na ushirikiano kati yetu sisi wote, na unganishe chimbo letu na hata nchi yetu. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Asanteni. Karibu. Bone kero Father akuri gusesenia keki na arugusaba abaibori ba Father Raphael moiche asengencho yezawadi ya keki. Tutara chikonacha abaibori ba Father Raphael konyora more ya keki na bayari ngebe ya Father ndire ko ba mona inwegere na bago swali kotari baba
lakini asenge ncho yemere meme nene nyasa moire bono yabetereiri mutamuruhusu. Anapokea vigelegele. Asante sana. Our parish priest, Masimba Parish. Asenge ncho father nere amorerile nere na bako moendagera. Makofi. Kiyato. Mwashangiria nalitoko rangu moyega moyo uletari boigo. Makofi kwao. Asante sana. Bono ebinebiro toko chikubutora keki. Abasasiroti bari banyoto busasiroti na Father Raphael mudani wenu. Toko chikona keki ni style fungwa. Etoko chikonya na Chinese style na ende nganchi tabantu bakogoka. Baorokyo bwanchani totarati boya nacha baribe kamera nabo mokora roranga ki nkieke mora mureka. Hata mkiangalia poli ni tamu, tamu si tamu. Keki ni tamu si tamu. Basi cameraman mkimaliza mnaweza kuniarifu ili tuendelee. Asante. Ningependa Father atusomee chenye anaona hapo. Kuna kitu kimeandikwa. Father, hiyo ni nini unaona? Congratulations, Father Raphael. Ameona chenye kimeandikwa ni pongezi kwa Father Raphael. Mnasemaje? Hata sisi Father tumesema congratulations. Sasa ni wakati wa kuikata keki, na kwa sababu mmesoma pamoja kwa ushirikiano pia mtafanya vivyo hivyo. Kata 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 Kata. kata pole pole Kata. kata kwa maringo Kata. kata Tuongeza kule. kata wapi vigelegele kwa keki kata kata kata. Asante sana mapadri wetu, tunashukuru sana, mmeonyesha ule upendo ambao mlikuwa nao karibu. Wageni msiende, kuna chakula. Kuna chakula hapo juu katika hiyo tenti ya juu. Kuna hiyo uwanja ingine iko hapo juu, tafadhali. Wageni msiende njaa. Kuna chakula katika uwanja huu wa juu. Basi baada ya hilo tangazo, ningependa pia wazazi waje ili waonyeshe ule upendo waliokuwa nao kwa Father, na wataendelea kuwa nao bado. Wazazi kwa pamoja abaibori Father kurageriare abaibori baye keki. Hiyo ni ishara ya upendo kwa familia. DJ Father kurageriare kama mke. Asante vigelegele. Tushangilie kwa pamoja. Vile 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 kwa mwaka tatu mwana keki vigelegele. Asante sana. Tunashukuru sana wazazi. Mama mzazi unaweza kumlisha mwanae, kwa sababu hiyo ni ishara kwamba hiyo ndio kazi umekuwa ukifanya na utaendelea kuifanya. Asante sana.
Mama analisha watoto wake kwa pamoja. Hii ni familia takatifu, familia ya Mungu. Anawalisha kwa pamoja, ishara ya upendo. Haya, mama anapomaliza, baba paroko, wakati huu ni wako. Fadha aweza kukulisha, atafuatwa na Fadha Nyaanga, afuatwe Fadha Mose, Reverend Fadha Obongi, Fadha Obongi, Fadha Ndemo, mfuate hivyo hivyo. Fadha Ndemo. Haya, kunaye Fadha Edward, msimamizi wa vijana katika parokia ya Nyamiogo. Father wetu from Tanzania, Father from Tanzania, tunaweza lishwa na Father wetu Father Edward, msimamizi wa vijana katika parokia ya Nyamiogo, naye pia anapata fursa hii kulishwa keki na Father Raphael. Father Steven, karibu pia wewe. Tuko na Father Joshua, au ni baba zetu kutoka huko parokia ya Nyamiogo. Tunajivunia kuwa pamoja nao, wanatutunza vilivyo. Pia Mheshimiwa Andre Mweo, Mheshimiwa pia nawe unaweza pata fursa hii. Hii sio ya rahisi kuipata kulishwa kufadha. It's a very, very special occasion. Pongezi sana Mheshimiwa. Basi wengine watawa mnaweza lishwa hapo kwenye mmekaa pamoja na makatekista na Wakristo kwa pamoja. Tutakaa pale ambapo tulipo tuweze kupata keki hii. Nimeshukuru na nimemaliza kipindi. Asante sana Father. Aliyewaongoza anaitwa Masi Mwango, katekista Edwin Michael kutoka parokia ya Nyamiogo, mama msimamizi wa hawa vijana. Asante sana. Aya, Scriptures wote mchongea hapa mbele mpio hiyo picha, nimeambiwa hiyo picha namna hiyo. Wengine mtapata hii keki baadaye. Our fathers wote waito Mose Pig. Na our sister, fathers and sisters and Salvarians, tutaenda kwa Father Raphael huko nyumbani. Na Wakristo wengine wote chakula iko huko, muendelee kupanga namna hiyo. Haya, hiyo picha ni nzuri, na fathers wengine wote kuja tu kupio hii picha, wanasema hivyo. Iende kuwa cover, iende kuwekwa cover. Hii picha inaenda kuwekwa cover. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu asili kuwabariki. Kama mkienda muende salama. Mwenyezi Mungu asili kuwabariki na bariki kazi ya mikono yenu. Asanteni sana. Na hii parokia mlikuja ni parokia ya St. Peter Paul Masimba Parish. Asanteni. Kuna sherehe ya siku yetu tarehe 29. Tarehe 29 St. Peter Paul, lakini hiyo tutapanga na viongozi wetu. Father Kizito amesema kuna misa nyumbani huko kwao Monday. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu asili kuwabariki. Tusimame wanakwaya wote kwa wimbo wa Bikira Maria. Alafu sasa watu waanze kupangwa vizuri, na nimeona mheshimiwa amekuja huko amejipanga. Eti ngango ziereni. Sala ya kwanza kula. Takatifu Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa zawadi ya Padre Raphael Rosana Magwaro. Tunaomba ubariki mapaji yaliyo